jana tulicheza vizuri. Niko na makosa kidogo kidogo lakini tunarekebisha. Okay. Ya. Na mimi injury niko na injury ya watu wangu. Okay. Ya. Sasa labda tulikuwa tumesazidisha na tukaambiwa kwamba tunacheza leo asubuhi saa 2. Okay. Kwa mazoezi ya asubuhi na vijana wanajiandaa. Sasa tunaongojea tu matokeo. Okay. Na ninaweza kusema kwamba ile timu tulicheza nayo jana around 4 players walikuwa outside. Hawakuwa kwa sababu bado tunaongojea waamuzi kutoka kwa kamati ya kamati. Okay. Yeah. So otherwise kwa sababu mimi niko tunaandaa watoto wetu kutoka kwa dumu kwa dumu. Hatujatoa wachezaji kutoka nje. Wetu sisi ni wale wenyewe kutoka pale shule. Okay, so maybe one kitu tunaweza kuambia mashabiki wa profession, chochote kinaweza kutokea kwa football, lakini sisi sasa hizi tunajiandaa, tunaweza songa mbele kifaulu hapa. Okay. Ongojee tu wakuwe patient, kitu sisi tunajiandaa, tunapiga hatua ya kwenda hata kama ni regional ama national. Yeah. Okay, so vijana wangu sasa hizi siwezi kuwadanganya, ni vijana wazuri, ni wepesi na ninajua kwamba wakifanya vizuri tutashinda. Na huwa ninaamini Mwenyezi Mungu ndio huwa anapatia na matokeo. Tafadhali ni karate. Samburu Soccer Team. Samburu Soccer Team. Tatu kati yao.